hawa wawili wanakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja kivipi? Mwili mmoja kwamba watalala pamoja kama mtu na mkewe, kama mkewe na mumewe, kwamba wataanzisha maisha ambayo ni maisha ya umoja kiroho katika jamii. Sasa tukimwona Furaha, tukimwona Erasmus, sasa tuseme kwamba Erasmus yuko pale na maisha yake, Furaha yuko pale na maisha yake. Hapana, wako pamoja. Erasmus hatapanga maisha yake peke yake. Sasa Furaha hapangi maisha yake peke yake, sasa kwamba mimi na mambo fulani ambayo nafanya peke yangu, au na marafiki zangu, au na dada zangu, au na ndugu zangu, wala Erasmus asemi kuna mambo fulani nafanya binafsi. Hapana, ni kitu kimoja, ni mwili mmoja. Wakiwa na mawasiliano, wakiwa na mambo wanaotaka, Erasmus akimuumiza Furaha anajiumiza mwenyewe. Furaha akimuumiza Erasmus anajiumiza yeye mwenyewe. Nakuvisha pete hii kama ishara ya upendo wangu kwako, na yote yaliyomo ndani yangu na vyote nilivyo navyo, na kuwezi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa kwa kuwa Erasmus na Furaha wamejitoa wenyewe kwa kila mmoja kazi yako makini, kwa kushikana mikono na kwa kuvishana pete, natamka kwamba wao ni mume na mke katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kupenda na kwa kufamini mbaka na mwote hiki kwa kuchana. Hata mimi ni mtu ambaye nilikuwa na safari ndefu kufika mahali hapa kwenye shida hii. Kwa sababu umejiunganisha wewe Erasmus, umejiunganisha na mtoto wa mtu aliyebarikiwa na Bwana. Elisha alimuomba kwenye Biblia, Elisha alimuomba Elia kwamba unaondoka ukaniachia nini? Naomba vipawa vile, naomba zile karama. Elisha akamwambia, Elia akamwambia, umeniomba vitu vigumu sana. Wewe fulani niomba vitu vigumu sana, lakini nawaahidi hivi vitu vigumu kwamba nitawapa. Kwa hiyo mzee wangu Dr. Kamugisha, nashukuru kwa kijana huyu ambaye umemzaa wewe na mama, halafu amekuja kuomba kuchukua binti yangu, na nyinyi mmebarikiwa kwa sababu umeungana na mti uliobarikiwa na Bwana. Yeah.
So I wish that you both Furaha and Kamugisha play and act well together in the most exciting and challenging game called life. May you both enjoy and appreciate the good moments, support each other, stand together and make it up to the highest level of your love and be both.